Wiki hii katika kipindi cha biashara za familia tumeungana na familia Mwangi ambao wanaokota takataka hapa jijini Nairobi. Na kama kawaida na kuahidi kukujuza mengi juu ya biashara. Jina langu ni Vanessa Ndavi. Kwa majina naitwa Lucy Ngorongo. Nimezaliwa hapa Nairobi, Eastlands, Jericho to be precise. Wakati nilikuwa nimeajiriwa nilikuwa naangalia naona ni kitu kipi kizuri ningetaka kufanya. Na kama kawaida kila mtu huangalia mtu fulani unasema mtu fulani amefanya hivi ningetaka kujaribu. Nikafikiria nibadilishe kazi, maybe nitapata pesa ya kufanya biashara. So nikabadilisha, you know, change of jobs. Nilipobadilisha kazi, somewhere along the way nikachoka na kuajiriwa. Nikaanzisha kazi ya bureau for house girls. Nika get in touch na marafiki zangu through simu na tumia message ukitaka. Nikaona pia kupata wasichana ni ngumu, but nilifanya at least nilipata wawili na nikatengeneza pesa. Nikarudi nikafikiria nianze kuuza matunda, fruits and vegetables kwa my women friends in the estate. So nilikuwa naamka asubuhi, no, natuma messages na watumia pictures za what I'm doing. Nakimbia sokoni, nilikuwa naenda Wangige. Naenda Wangige na tafuta matunda na vegetables na leta nauzia wa mama. It was not bad. Mali tulikuwa tunaishi, nikasema huku hakuna mtu anatuokotea takataka. Mbona tusianzishe hii kazi ya takataka? So tukashikana as family, tukasema hapana. Wacha tuanze kurenda services within the estate tuone how far we'll go. Na tukaanzisha. Tukatengeneza brochures, tukanunua makaratasi, tukaenda tukitandaza kwa wenzetu, majirani. Na hapo ndipo biashara ilianzia. Na ikawa tunafanya kama familia. Watoto wakifunga shule wanaungana na sisi, tukiwa na baba yao, tunashikana, tunafanya. Na ndipo tumefika hapa sasa. Nia yangu si kutengeneza pesa, ni kufurahisha wateja. Mteja wangu akifurahi na ameridhika na kazi yangu, then automatically nitapata mteja mwingine na pesa zitaongezeka. Kwa sababu ukiweka pesa mbele, utafikiria tu vile utaongeza wateja, but ufikiri kama wateja wako wanaridhika na services. So kwangu the most important thing is the customer satisfied. Hii brochure iko na sehemu mbili. Moja kuanzia mwanzo ni sisi tunajitangaza. Junkie Beans, the residential garbage collection company. Na tumeka bin hapo ama pipa la takataka. Then ukiingia ndani unakuta tunakuambia umuhimu wetu, mbona utuchague sisi, vile tunafanya kazi, tumeweka picha ya gari moja yetu hapa, tunawaambia services zingine ambazo tunafanya na tunakuambia kama unataka kutuona namba zetu ziko hapa nyuma. Hiyo ni sehemu moja, mbele na nyuma. Sababu ukiangalia nyuma kuna sasa namba za simu ziko hapa na pia tutatengeneza sasa as we progress, tutashinda tukibadilisha hizi. Manake tutaweka Twitter, Facebook and all that. Then ipati ya mwisho ama sehemu ya mwisho hii sasa tunakupatia wewe ukishatujazia hii. Ukishajaza hii part, hii sasa ndio tunatumia kuweka data kwa ofisi. Manake tuna maintain all the information ya clients wetu. All the information I mean unaishi wapi, nyumba namba ngapi, because kuna wengine ni stand alone. Nyumba iko peke yake anataka kukotewa takataka. Lakini sasa tukipeana kwa kampuni, hiyo huwa tunafanya contract tofauti. Hiyo sasa nitakuonesha tukifika ofisini. But hizi huwa natembea nazo, ndio nikienda for example mikutano, na mtu aniambie mnafanya nini, na nataka service, hii nakupatia hapo hapo. Ukishajaza, napiga simu, hizi simu, namba za simu huwa ni mimi niko nazo, 24/7. So ukipiga hizi namba, lakini sasa mwenye atakuletea services na mwenye atakuletea, kama ni kuja kuchukua hii form, is one of our staff. Sikuizi watu wameharibika. Na hapa naona kila mtu anapeana unapeana information nyingi tena hapa. Yes. Wafanyi kazi wako ukikuja kwangu leo wamenibishia mlango wako na any ID watasema wametoka wapi ama mimi nitakuwa na uhakika gani hawa watu wametoka Junkie Beans? Okay, kwanza kabisa mimi fanya follow up ya clients wangu. Juu hii namba ni mimi peke yake niko nayo. So ukinipigia simu leo na nikwambie nitatuma mtu, nitakupa namba ya mwenye atakuja, sio anybody else. Tuko na one particular person, tunamuitanga the logistics manager. Yeye ndio ataja kwako, achukue hii document. Kama kuna maswali yoyote, utamuuliza, manake hata yeye anaelewa kampuni vizuri. Okay, wateja wetu, sisi kama sisi, tuseme, sisi tuko sawa. Watu ni tofauti, watu wako roho tofauti. Na kazi hii bado hii kazi inatakanga uwe mtu wa roho nyepesi sana.
haitaki mtu akukasirika. La pili, wale staff tuko nao, nimekwambia tukianza, ninawashukuru sana sana. Manake, they are very loyal. Very loyal. Two of our staff huwa wana collect cash. Hakuna siku nimeuliza mtu pesa fulani ulipewa zilienda wapi. Wako na receipt book, akijaza. Every end of the week, they account for the money. Hivi vyema wa mama tukikutana huwa tunashare a lot. You know, personal hygiene, family, children upbringing, parenting. Hivi vyama vya biashara ni hivyo hivyo. Kwanza kabisa tunaketi pale, mtu anasema nafanya hii, nafanya hii, nafanya hii. So unakuwa kama ulikuwa unahitaji services fulani, umepata direct contact. Utashinda ukienda Facebook kutafuta ama wherever kuna direct contact. Pili, tunasaidiana kimawaida. Kuna watu wengine wanaanzisha biashara but wako na woga. Ama mwingine yuko na pesa, hajui afanye nini na hizi pesa. So unakaa chini pale unamuuliza what is your passion? Umeota ukifanya nini? Umetamani kufanya nini? So katika kile kikundi mnasaidiana kimawaida. Kuna yule ajaanza mnampa motisha, kuna yule ameanza mnamshika mkono mnasonga naye, kuna yule ako pale juu tunamwangalia tunasema, ningetaka kufika pale. So hivyo ndivyo tunasaidiana. Chama kile sana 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 na support ama naunga mkono kwa sasa ni Women in Business Network. Sababu hii haichagui. Iko na wamama klasi yote, kabila zote, nchi yote. Tukikutana pale sisi wote tumeshikana kama madada. Tunasaidiana, tunainuana, tunapeana encouragement and support. Na pia kama starting next year tunaanzisha savings. Na tunasave kulingana na uwezo wako. Si vile mnaambiwa minimum savings is 10,000 or 100,000. Unasave kulingana na uwezo wako. So ukifeel unataka kusave 50,000 per month, hiyo ni pesa yako. Then at the end of the year, tutakaa chini tena, ama after 6 months, tukae chini tena tuulizane, okay, kama women in business, inaitwa WIB, tunataka kufanya nini? Tutakaa chini pale tuzungumze sisi wote, tusikizane kama tutaka kununua shamba, kama tutaka kununua kampuni ambayo inataka kuuzwa for one reason or the other, vitu kama hiyo. Wakati ule labda mkikaa kwa estate zingine, ama hapa tu, Vivi na Blaise wasema, ai, marafiki zangu wataona nikipeba takataka ini kazi gani mamu na nifanyisha. Uwasha kuuliza pia swali nitamuuliza hebi sikia maoni yake. Hey, uwezi sema pana. Utasema ndani yako lakini bado utaenda. Utashinga upande lakini eventually utafanya tu. Uwasha kuambia mwana mamu nichagui kazi. Marafiki zangu wanaona nikipeba takataka. Kitu cha ajabu ni kwamba wenzao ambao unita mamu. Hakuna rafiki ya mtoto wangu unita mama nani, wote unita mama. Wananiambianga, mama, mimi nataka nikimaliza shule, campus, nije attachment hapa. They love it. They envy my children. They are like, you are very, very lucky. Yes. And watu wamebadilisha nia yao ya takataka. Kitambo takataka, hata si tukiwa wadogo, tulijua takataka ni ya watu wachafu na ni ya specific. Group fulani ya watu. Siku hizi kila mtu namwambia unafanya kazi ya takataka, everybody wants to associate with you. Mpaka sasa sometimes I go slow. Because ukiambia mtu unafanya kazi ya takataka, mtu anakuangalia in terms of pesa. Hakuangalia in terms of takataka. So that's the notion everywhere today. My children have it very easy. Hiyo sehemu zinapelekwa ni mahali ya takataka na unafuatilia ujue kama wanarudingi huko wanasafisha ama zinapelekwa wapi. Tuko na gari mbili kwa sasa. Na gari zetu lazima niseme sio gari za takataka, ni gari za kazi. Manake watu wengi wanajua gari za takataka, huwezi soma registration number, zimechoka, zimeinama, zinaenda zikiharibika barabarani. Tuko na gari za kazi ambazo tumetenga specifically za hiyo kazi. So zikienda zikizunguka siku mzima zinabeba takataka, tunahakikisha zimepeleka takataka mahali pametengwa ambapo ni dandora. Na vile tunajua ni dandora, huwa kuna pesa tunalipa ya kuingia dandora. Yes, so hiyo huwa inafanyika every time gari zikienda pale. So at least tuna hakika ya kwamba gari zetu huwa zinapeleka takataka mahali panapofaa. Unaona? Wengine wanakusikia mtu anakuambia hey, sijui takataka inanuka, pita mahali unapata mtu anakisika hivi. Lakini hiyo ndio nawaambia, hiyo ndio chakula yangu, unaona? So nafurahia. Changamoto zingine pia ni malipo. Saa zingine wateja
Watu wengi wana notion kwamba kulipia takataka ni kupoteza pesa. Ni kama unatupa pesa kwa takataka. So tumejaribu ku create awareness ya kwamba hii takataka ukikaa nayo pale kwanza ni magonjwa. Watu usahau wanachanganya takataka na vitu vya dhamana. For example, tuko wengi kwa nyumba. Msichana akichukua takataka apeleke nje for collection. Na maybe mtu alikuwa anapitia hapo akaekelea kitu. Simu, kama kitabu kama hiki niekelee pale, nirudi juu. By the time natoka, takataka ishatupwa. Yeye aliona imekelewa karibu na takataka akabeba ama hata viatu. So unakuta mteja anakupigia simu anakuambia tafadhali, kama gari jaenda waambie warudi. Na wauliza okay sawa gari itarudi ndio. Hizo bags ni karibu 100. Ndio tutajua kwako tulikuwa saa fulani na takataka yako iko around hizi bags. Utatoa hizi bags zote utafute takataka. We get so many of these calls. But upande wa operations hiyo siwezi lia sana sababu county hawatusumbui, serikali hawainterfere na kazi yetu, if anything wanatusupport. Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha biashara za familia. Tunaelekea katika mapumziko na tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Tena mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu yetu ya pili ya kipindi cha biashara za familia. Tumekuwa tukizungumza na familia ya Mwangi ambao wanafanya biashara ya kukusanya taka hapa jijini Nairobi. Na hii biashara ya mama ambayo ni ya Junkie Beans, ulijiunga nayo lini? Nilipomaliza form 4 2015, ndio sasa 2016. Pole pole alianza kunieleza nini ufanya. To kutembea naye kwa clients, kupeleka bags, kwenda kwa bank pia juu. Watu assume kwenda kwa bank ni automatic, but hata mimi sikuwa najua. Kwenda kwa bank checks, vitu kama hizo. Na kuna marafiki zako ambao wanatumia huduma zenyu za Junkie Beans. Una advertise kampuni ya mama ama kampuni ya familia, si ya mama, ni ya kila mtu, si ndio? Una advertise, unaambia watu mjue nini? Mnataka kuchukuliwa takataka, tuko na kampuni inaitwa Junkie Beans. Ndio, I have a few of my friends. Huambia ama nikijua mtu kwao ama wamehamia mahali, nawaambia si ufanye hii kazi, mkitaka hiyo usaidizi, niambie, nitawa hook up na mama. Hii kazi ya inaitwa Junkie Beans ni ya kuokota takataka, si ndio? Labda kuna rafiki zako siku moja akwambia, "Mbona mama alichagua hii kazi?" Ama wewe mwenyewe uko na aibu, mama akwambia, "Ah, mimi anaenda kwa rafiki yako Rachel ukachukulia takataka huko." Kusema kweli, at first it was juu unajua watu vile wanakubeba, lakini at the end unakaa unaona ni mimi na benefit. So at first ilikuwa ngumu, lakini baadaye hata wenyewe wanaona iko na value. Na kwa hii kampuni wewe unafanya kazi gani? Manake nimesikia mama anasema yeye ni mkurugenzi, blaze ni director, na vivi anaye kazi yake ni gani amepewa? Tuseme I'm a silent person, but I'm more of a mom's PA. Nikiwa free naenda na kanae kwa ofisi kama saa holiday, data entry, vitu kama hizo, kwenda kwa clients. Apart from kuwa mwanafunzi JKUAT, pia natengeneza verses na rafiki yangu. Tulianza last year. Well, atukua tunafikiri itakuwa something really big. She had the idea, anapenda interior. Then when tulikuja pamoja, tukaona yenyewe we can do this. They're pretty, they can sell, na ni kitu anyone would love it. So yeah, tukaanza last year, but ikafika point tukakuwa discouraged, tukaachana nayo. So after a while tukarudia, then tukaona, oh, this thing is speaking, tuendelee. So we got the different colors and everything. Now with time zimekuwa better. So niambie, unafanya biashara na mama na pia kuna biashara yako na rafiki yako. Tueleze zaidi juu ya biashara. So we started last year. She came up with the idea, but she wasn't able to do it on her own. And since I'm around, tuka partner. So we make flower vases. We use recycled towels, old towels. Yes, so we get them from friends, sometimes on dump sites they give us. So
Yeah, this is a vase made from towels and cement. Yeah. It takes about 15 minutes to make one, depending on the size also. Then maybe 2 days for it to dry, then paint. Yeah, and then you can plant. So depending on if someone wants it with a plant, sawa, bila. Na hii idea ya hii designer idea kutumia simiti na towel mlitoa wapi? Internet ama kuna mtu alikuwa anafanya ama mlikopi mahali pia ni sawa kutuambia? Mara ya kwanza tuliona kwa Pinterest ya yeah, social media. Instagram. So tukapenda hiyo idea. So tuka like why can't we just try tuone? Kuna mtu yote Kenya anafanya kitu kama hiki versus kama hizi ama you are the first people? No, I wouldn't say we are the first. Juu nikitembea huko nje nimeziona. But I think juu watu ukipost, watu wanauliza hizi ni nini. Yeah, so ndio ukiexplainia mtu anakuwa interested. But I think they started selling zaidi ukiwa na plant ndani. Juu hapo ndio mtu anaelewa ni nini. Moja inatoka pesa ngapi? Kuna hii labda sasa utuoneshe. Zinaenda na different size kwa bei yake. Like this is the largest, this is 2,500, this is 1,500, this is 2,000, na hii ni 500. Hii ni 500. Ndiyo. Labda ya Facebook, Instagram, hali mtu anaweza angalia, au pate. Inaitwa Raven, Raven Planters. Instagram. Instagram, on Instagram. Sorry. Instagram. Yeah. Initial? Ravien. She's called Rachel. Ravien. Kwa hivyo ni majina yenu yote mawili pamoja. Kwa hivyo ilikuwa idea yake lakini mnauza. So far mnauza ngapi kufikia sasa? Sina the right estimate. Juu nakwambia tulianza tukaacha. Lakini we've sold at least more than 10 pieces zimeenda. Na mna balance aje shule na hii biashara? Na mam pia nafikiria, ulienda shule kusoma, sisi umeshika biashara, utaconcentrate? Okay, the first question ya kubalance, well luckily ukifika fourth year, you have like somehow free time. So, hiyo time, but like kukaa idle, this is what we do. Yeah, lafu, mom has been supportive, in fact, she does a lot of marketing for us. Juu, watu wa miaka yetu kidogo, hawazinunui, but people who have their houses, wanazinunua sana. Na wewe maoni yako ni gani kwa watu wanaofanya biashara pamoja kama familia? Ni muhimu kwa sababu apart from family inaleta bond, like alafu una, kama sasa sisi watoto you don't know what your capability that you have in you, but ukikaa pale na mama usikize ideas, ukikutana na watu wengine huko nje inaku challenge pia, una grow. Nilikuwa nimeuliza mama ile swali. Saa zingine ni weekend unataka kupumzika, mama anakuambia twende ukanisaidie. Na wewe ukatani mama. Huwezi sema hapana. Utasema ndani yako lakini bado utaenda. Utashinga upande lakini eventually utafanya tu. Ni changamoto gani ambazo umeweza kuona hii biashara ya wazazi wako ama ya familia ikipitia kutoka ianzishwe? People undercutting. So me tuseme tuko na wewe kwa hii biashara. Uwende ulipishe watu chini ya kile nalipisha. Utakubali tu juu, you know, wezi fightia client. So, yeah, that's one issue. Ingine ilikuwa kuhusu gari. Yeah, it was a big issue. Yeah, na dumping. Yeah, pia yo kufika uko, you have to, you know, Kenya, you have to do some things, ndio ulipe. Kwa ungetaka kufanya biashara za familia once, umekuwa mtu mzima, ungetaka kufanya kazi na watoto wako? Ndio. Ndiyo. Kwa nini? Ni interesting. Hivyo, alafu, you know, hivyo nakwambia, you bond in different ways. Na ni advice gani ama ushauri upi unaweza patia watu wanaofanya biashara? Ama kufikia sasa umejua, labda kuna zile vitu lazima mtu kwe hivyo ndio uweze kuwa successful business person. You have to be there. You have to be present. Kuna saa mama ufika usiku, lakini unaelewa ni kazi. Pesa ziko pale kwa ofisi, unataka pesa. Hii kazi ni ya mama na dad, naenda tunachukua na naenda. Unadhani ni vizuri mtu kufanya hivyo, ama kuna procedure gani? Ambaya, nimeambiwa lazima uandike sijui request form, uende account, sio ni kazi mingi. Nafanya mbetu mama, sinipei pesa.
Huh? Well, one thing about mom, she's tough. So, staka tu, hey, mom, sasa nataka pesa. Mm-mm. Pesa ni ya nini? Unataka kufanya nini? Alafu pia, no, kwa ofisi vitu kama hizo. Ukifika pale, you're not mom's child. We ni mtu tofauti. So, siwezi enda tu nitishe pesa. Na succession plan, labda siku moja wana blaze new cover, unaweza, hey, kampuni ni utachua, mimi nitachua kama mom na dada wako. Hizo ni vitu mshaikaa kama familia, mkaongea. Tumefikiria, when we're very close, so tunaonanga it will be easy. And vile mama melee a foundation, we can work together. Like, watoto wengi ama vijana, youth, tukizungumza kwa to be specific. Wakati mungu anasema hakuna kazi, na mama anasema biashara yake alianza na 3,000 peke yake tu, unaweza washauri nini? Unakaa unaangalia like a nation, the society. There are so many things unaweza fanya, and I learned that from her. Juu, vile ilianza, where we were living, hakukuwa na mtu anaokota takataka, ni unachoma tu hapo nje. So you just sit, look around, and then think of something that you can do. Si lazima uende kwa ofisi, kazi. Ni nini haswa unadhani inafanya wazazi wako wakuwe tofauti ama hii kampuni ya Junkie Beans ikuwe tofauti? Service provision. Yeah. Hiyo ndio, I think vile uta treat clients wako, that's what really matters. Junkie Beans is going places. Junkie Beans is going places because other than collection, transportation and disposal, which is the common thing, Junkie Beans is moving to implementing the 3 R's. The 3 R's in waste management, the R's in waste management ni mingi sana. R's ni hizo reuse, reduce, recycle, regift. Sisi tunataka kutekeleza the 3 R's. Reduce, reuse, recycle. Na umshauri upi kwa mtu yote anayefanya biashara, anayetaka kuanzisha biashara, ako kwa biashara kama yako, advice yako ni gani kwao? Jua unachotaka, toka uanzishe. Na usiangalie mwenzako anafanya nini, alianzisha na pesa ngapi, alifanya chenye unataka kufanya. And for me, I always tell people, prayer is the key thing. Ningetaka tukwambia youth, there are so many things you can do. Just if you have an idea, just start. Even if you fail, try again and again. You never know when your day will come. Yeah.